Alright, TNZ College. Tupo na simu yetu hapa. Simu yetu inasumbua mic. Basi, simu yetu inasumbua mic. Tutaenda kutest kwanza mic yetu. Tutaenda kwenye kule kodi. Hello. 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 Wimbi yetu inacheza tu hivi lakini haongezeki. Tutasave. Then tutaenda kwenye video yetu tutaiplay. Haisikiki, haitoi sauti. So mic zetu za mtindo huu zina sheria ambazo ni zina sheria kubwa kuliko mic yoyote. Hizi mic za mtindo huu hazitakiwi zikutane na kimiminika chochote. Zikutana na kimiminika chochote hazifanyi kazi. Kama unavyoona tunayo namna hii, tunayo namna hii. So solution ya hizi mic, solution yake inatakiwa kubadilisha hii flex au badilisha hii mic. Ila utaibadilisha utaikuta wapi? Inabidi tena utafute kwenye simu kama hii ambayo inaendana, ndio utachukua mic utaweka huko, au badilisha hii flex yote. So ikikutana na kimiminika chochote au ikakutana na soldering paste, yani kimiminika chochote ikaingia tu hapo, mic yetu inaacha kufanya kazi hapo hapo, haitakuja kufanya kazi tena. So tunayo hii, tutaenda kuichomoa hapo, tutaenda kuiweka hii. Tutaanza na hii ambayo tunaenda kuiweka. Kuitoa kwake kuna aina mbili. Unaweza ukatafuta kama hapa ground, nikaikwangua hii. Baada ya kuikwangua hapo, nikachukua gani yangu, then nikaja nikaweka soda waya hapa. Nikishaweka soda yangu hapa, ikikaa muda mrefu, hii mic yangu inatoka kilaini. Kama unavyoona mic yangu imetoka tayari. Huku chini na miguu mitatu pamoja na hiyo ground. Nitaiweka pembeni, nitakuja kwenye hii. Naitoa hivyo kirahisi tu. Baada ya kuitoa, kama unavyoona hapo chini zote zinafanana. Miguu yangu nitailipea. So ndaenda kuibandika hapa. Naweza nikatumia blower, lakini blower mara nyingi kwenye hizi hazikai vizuri. So naweza nikatumia gani vile vile. Nikaangalia kaengo kwa sababu imebanwa hii. Nikawekea gani yangu kwa mfano kwa hapa chini. Nikishaweka kwa hapa chini, then nikaja kuipachika mic yangu hapo juu. Soda yangu itainuka kama hivyo. So ndachukua gani yangu, na mic yangu kabla sijarudishia pale, itabidi nifanyie usafi hapa. Umegusa hizo. Baada ya hapo ndaweka nenda kuweka hapo. Ikishachemka ndio niweke.
Chukua gani yangu yenye moto. Hiyo gani haijapata moto sasa. Hapo inakuwa tayari, tunasubiri ipoe ili test. Subiri kwanza. Baada ya kuweka hapo, anavyoona hapo imekaa. Tutoa vitu yetu. Then nitaenda kuitest kwanza. Pachika, baada ya kuipachika kuja hapa. Hello. Kama unavyoona hizo web zinapanda tofauti na mara kwanza zilikuwa zipandi kwa step. So tutafanya hapo, tutaenda kuisikiliza. Tutasave. Tutakuja hapa. Ukija ile ya kwanza ndio hii. Replay hapo ni kimya. Ile ya pili TNZ College, subscribe sasa uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante kwa kuwa nasi. Mingi za mtindo huo, solution yako imeisha hapo. Asante kwa kuwa nasi.